Tena ukiangalia wakati wa siasa, kuna watu ambao wana shout, unamuangalia unaona sasa nafanya kelele mingi. Amefungua kila kitu. Na sasa ule mwingine pia anafanya hivyo hivyo. Sasa hiyo virusi inaruka kutoka huyu na haijui UDA ama Azimio. Huwezi kusema si kwa sababu wewe ni wa UDA, huwezi kupata virusi kutoka mtu wa Azimio ama mtu wa Azimio huwezi kupata kutoka UDA. Hii kitu haina chama ya kisiasa. Unapata mara moja. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa unaingia mkutano wa kisiasa, wewe kwanza ujikinge kwanza. Na njia ya kwanza kujikinga, kuna wale wana mask na hiyo ni mzuri sana, lakini kitu muhimu sana ni kuchanjwa, kwa sababu kichanjwa hata ukipata hutapata na ile ugonjwa mkali sana. Kwa hivyo mimi nikiangalia vile tunaona katika Wizara ya Afya, kitu ambao imewafanya watu kufikiria hakuna haja ya chanjo ni kwa sababu ugonjwa ulikuwa umepunguzika.